Karibu katika tafakari ya siku. Leo ni Jumanne ya juma la 13 la mwaka. Injili inayotuongoza siku ya leo inatoka kwa Mwinjili Mathayo sura ya 8 aya ya 23 hadi 27. Wapendwa katika Kristo, Injili ya leo inatupeleka ndani ya mashua ambayo Yesu na wanafunzi wake walikuwa wakivuka bahari. Ghafla dhoruba kali ikazuka, mawimbi yakaanza kujaa ndani ya mashua kiasi kwamba wanafunzi walihisi mwisho wao umefika. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Yesu alikuwa amelala. Kwa hofu kubwa wakamwamsha wakisema, "Bwana, tuokoe, tunaangamia." Yesu hakuanza kukemea dhoruba. Kwanza aliwakemea wanafunzi wake akiwaambia, "Mbona mmekuwa waoga, enyi wenye imani haba?" Ndipo akaikemea bahari na kukawa shwari tena. Hapa ndipo tunapata ujumbe mkubwa wa Injili ya leo. Si dhoruba iliyokuwa tishio kubwa kwa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, bali ni ukosefu wao wa imani. Ndugu zangu, maisha hayakosi dhoruba. Kuna dhoruba za magonjwa, dhoruba za umaskini, dhoruba za migogoro ya kifamilia, dhoruba za kukataliwa, dhoruba za majaribu ya kiroho na hata dhoruba za kukata tamaa. Hakuna mtu anayeishi bila kukutana na mawimbi makali. Lakini Yesu anatufundisha kwamba si ukubwa wa dhoruba unaoamua mwisho wetu. Kinachoamua ni ukubwa wa imani yetu. Mara nyingi tunafikiri Mungu ametuacha kwa sababu hachukui hatua mara moja. Kama wanafunzi tunaona Yesu amelala, lakini ukweli ni kwamba usingizi wa Yesu haukuwa ishara ya kutowajali. Alikuwa pamoja nao ndani ya mashua. Uwepo wake ulikuwa ni dhamana ya usalama wao hata kabla hajatuliza bahari. Hata sisi, kuna nyakati tunahisi Mungu yuko kimya. Tunaomba lakini majibu hayaji. Tunalia lakini hali haibadiliki. Tunaanza kujiuliza, je, Mungu ananiona? Injili ya leo inatuhakikishia kwamba hata Mungu anapoonekana kuwa kimya, bado yuko pamoja nasi. Ukimya wake si kutokuwepo kwake. Tatizo kubwa si kwamba tunapitia mateso, bali kwamba mara nyingi tunapitia mateso bila kumwamini Mungu. Hofu inapokuwa kubwa kuliko imani, ndipo tunapoanza kuzama hata kabla ya mawimbi hayajatufunika. Mtakatifu Petro aliwahi kutembea juu ya maji. Alipoendelea kumtazama Yesu, aliendelea kutembea, lakini alipoanza kuyatazama mawimbi, akaanza kuzama. Mawimbi hayakubadilika, kilichobadilika ni mtazamo wake. Vivyo hivyo, maisha yetu yanaharibika tunapoacha kumtazama Kristo na kuanza kuhesabu ukubwa wa matatizo yetu. Leo Yesu anatuuliza swali lile lile alilowauliza mitume. Mbona mmekuwa waoga? Si kwa sababu hana huruma, bali kwa sababu anataka tujifunze kwamba imani ndiyo silaha ya kushinda dhoruba zote. Mara nyingi tunamwomba Mungu aondoe dhoruba, lakini kabla hajaondoa dhoruba, anataka kwanza aondoe hofu iliyo ndani ya mioyo yetu, kwa sababu mtu mwenye imani anaweza kusimama katikati ya mawimbi makali akiwa na amani moyoni. Leo tunaalikwa kujiuliza, je, ninaamini zaidi dhoruba ninayoiona au ninamwamini Kristo aliyopo ndani ya mashua ya maisha yangu? Kwa sababu Kristo akiwa nasi, hakuna dhoruba inayoweza kutuangamiza. Ndugu zangu, kumbuka daima kinachotuangamiza si dhoruba za maisha, bali ukosefu wa imani. Dhoruba zinakuja na kupita, lakini anayemshikilia Kristo hataangamia kamwe. Tumwombe Bwana atuongezee imani, ili katikati ya mawimbi ya maisha tusikate tamaa, bali tuamini kwamba yeye aliyeituliza bahari bado ana nguvu ya kutuliza dhoruba za maisha yetu. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.